Rebecca Nyambeki ambaye ni afisa anayehusika na masuala ya vijana katika baraza linaloshughulikia vita dhidi ya magonjwa ama ugonjwa wa ukimwi nchini maarufu National AIDS Control Council. Karibu sana katika studio zetu. Ngojua nikuanisha kukaribisha awali, lakini kwa sababu ya tatizo tu la sauti na kipaza sauti. Lakini hivi sasa mtazamaji, nataka tuangazie takwimu. Utatuia radhi, tumezipokea hivi punde tu. Ziko kwa lugha ya Kiingereza, lakini tutaweza kuzitafsiri kwa mapana na marefu. Kwanza tuzungumzie hii takwimu hii inayozungumzia idadi ya watu wanao na virusi vya ukimwi. Milioni 1,493,400. Je, hii ndio idadi ya watu ambao umeweza kupata takwimu yao mpaka kufikia sasa kote nchini, ikizingatiwa kwamba taifa hili lina jumla ya watu zaidi ya milioni pengine 45. Okay. Sawa. Ndio, idadi hii inaonyesha wale ambao wanaishi na ukimwi ambao wametestiwa na ambao alafu wamewekwa kwenye treatment. Lakini kuna unaweza ona kwamba kwa wale wote ambao wamepatikana kuwa na virusi vya ukimwi, si wote pia tena wanaelekea kwenda kupata matibabu na kuendelea kukaa kwa matibabu. Na ndio maana uki compare hizi nambari takwimu ukiangalia na zile za 2016, 2015 unaona kwamba idadi inazidi kushuka, kwa sababu tunakuna wale wengine ambao wana kufa kwa sababu matibabu hawaendelei. Kwa hivyo idadi ambayo wale wanaishi na virusi kwa hivi sasa inapungua zaidi kutokana na kwamba wengi wanaaga dunia. Je, wanaaga dunia kwa sababu ya kutotaka kupata matibabu ama kitu gani? Bado tuna issues pia bado na testing. Kuna wale ambao hawaendi kujua hali yao ili tuwaweke kwenye matibabu. Lakini pia kuna shida ya kupata dawa, access to hizo dawa. Na pia kuna wenye inakuwa ngumu kuendelea na matibabu. Takwimu pia mmezigawanya kwa sababu mmeangazia watu wakubwa na vile vile watoto. Watu wakubwa mnaangazia kutoka umri gani na watoto kutoka umri gani? Wale wakubwa tunasema ni kutoka miaka 15 kuelekea juu. Mnamchukulia kama mtu mzima. Kisha lakini baada ya hao ambao wako under the age of 15 wana separatiwa tena kwa adolescents wale 10 to 19, alafu kuna wale young adults wenye ni 15 to 24. Na hii ndio idadi ambayo pengine tutataka kuizungumzia kwa mapana na marefu. Manake idadi hii ama watu hawa ndio mara nyingi unajikuta kwamba wako katika hali ya kushughulika na masuala ya ngono ama kujamiana ama kwa njia moja nyingine kuwa katika hatari ya kupata virusi hivi. Lakini pengine kwa kifupi tuzungumzie takwimu hii inazungumzia wake kwa waume. Naona hapa wake idadi kubwa zaidi 1,864 ikilinganishwa na 1,523 ya wanaume. Tueleze kitu gani huwa kinatokea? Huwa tukiangalia hizi takwimu tunaona kwamba wanawake wako at higher risk of infection. Na ndio maana so I think ninaona ni kwa sababu wanawake, kwanza ni vizuri tunawajua hao ndio wale wanaishi, kwa sababu wanaume wengi hawaendi kupimwa. So pengine tunaweza pata kuna wanaume ambao wako na virusi lakini hawajapimwa, lakini wanawake sana sana katika society yetu tunasema, yani society yetu ni wanaume ndio mwenye nyumba. So unapata saa zile mwanamke hata anaweza hawezi negotiate for safe sex, unaona kutumia mipira ya kondomu inakuwa ngumu kwa mwanamke. Saa zingine unajaribu kulea mtoto wako au una pesa utafanya vipi? Sasa unapata kuna wale ambao pengine mwanaume ambaye wanaishi na yeye hajamkubalia kuendelea na madawa. Hivyo kuna vitu mingi especially mila pia kwa society yetu zina contribute sana. Bila shaka ni takwimu ambazo zinazungumzia vijana ambao tunawataja kama adolescents na vile vile young adults. Ukijumuisha asilimia yao inakupa asilimia 19 kati ya watu wote ambao wameambukizwa ukimwi. Lakini nafikiri pengine ni mueleze mwelekezi wangu atupe jedwali lingine ambalo tunaweza kuliangazia zaidi kujua hali halisi ilivyo sasa na kwa nini tunaazimia kuzungumzia mada yetu ya leo. Maambukizi mapya na ni maambukizi ambayo yanazungumzia jamii kwa ujumla, si watu wazima pekee bali hata vijana. Na ukiangalia katika wale vijana ambao umetaja umri wa miaka 15 hadi 24 tuna maambukizi mapya 17,700. Ndio. Inaonyesha tu kwamba hiyo age 15 to 24 hapo ndio new infections zote zinatoka nyingi sana. At least almost 50% zinatoka hapa. Kwa sababu ukiangalia hata 0 to 14 ni 1,800. Pia adolescents 1,800, lakini ukicombine 1,800 hiyo ya adolescents na children unapata hata young adults. Kwa hivyo unakuta hawa young adults wako wa pili ikilinganishwa na watu wazima. Watu wazima ni 1,044. Sasa katika swali ambalo nataka nikuulize katika hawa ambao ni watu wa
kati ya miaka 15 na 24 ni watu ambao wamebalehe, ni watu ambao sasa wanaanza kufikiria maisha yao baadaye. Lakini kitu gani kinapelekea maambukizi kuzuka, na maambukizi haya yanaambukizwa kwa njia ile ambayo tunayofahamu sisi kwa kawaida ya kushiriki ngono mapema, ama ni maambukizi yanatokana na njia? Sana sana ni kushiriki ngono mapema, na kwa sababu ya miaka hiyo 15 to 24 ni watu ambao wako pengine high school ama wameingia campus ama wanamalizia campus, hivyo kuna hizo cases za ngono especially at an early age zinakuwa ziko juu sana, na hiyo ndio inakuanga the contributing factor. Lakini sasa zingine unajua tunaongea kuhusu, lakini tunafaa tujiulize kama hawa vijana wanajua, wako na information, wameipata, wanaelewa. Unajua kwa sababu wakielewa wanaweza jikinga na wanaweza jua kujiprotect. Na wengine unapata pengine ni issues za pesa, poverty, mali wametoka, unajaribu kutafuta pesa, so wengine wanaenda kuingia hizi kazi kuuza ngono kupata pesa. Ningependa kujua kama mumeweza kufanya utafiti kati ya hawa 17,000 na 700,000 idadi iko vipi kati ya waume kwa wake ama wavulana kwa wasichana? Hatuna nambari specific hapo size zinaweza onyesha hapa, lakini ukiangalia katika kaunti zote the proportions inakuwa ni wanawake ndio wako wengi kuliko hatari ya kupata new infections. Na mahusiano yako vipi? Pengine sijui kama ni swali ambalo ama ni kitu ambacho mmeweza kukifanyia tathmini kuweza kujua je, wanapoambukizwa virusi vya ukimwi hawa walioko katika idadi hii ya 17,000 ambao ni jumuiko la vijana walioko katika umri wa miaka 15-24 je, ni mahusiano kati yao wenyewe, baina yao kwa wenyewe ama ni mahusiano kati yao vijana na watu wazima? Ningependa kusema kwamba ni both. Kuna wale ambao ni wenyewe kwa wenyewe, na kuna recently obviously kumekuwa na hiyo increase ya waona wale ambao ni wazee kidogo kuwaliko. So kuna zinachangia. Naam. Bila shaka ni takwimu ambazo tutakuwa tunaendelea kuzizungumzia hapa katika studio zetu. Kama alivyosema mwenzangu Mwanahamisi Amadi, anao wageni ambao ni washauri na saha pia vile vile kwa kiwango kikubwa tu miongoni mwa vijana kuweza kuzungumzia swala hili. Lakini nafikiri nifahamishe kwamba pia tuna maoni tofauti kutoka sehemu tofauti za nchi hii, kama ilivyo desturi hapa Sema na Citizen, kuweza kupata sauti zenu kuhusiana na mada yetu ya siku. Tuanzie Narok tuweze kusikiza wananchi wanasemaje kuhusiana na maambukizi ya ugonjwa wa mavirusi vya ukimwi. Ya watoto wa 15 years and below, ni kwa sababu sex education mzazi ameassume ni ya mwalimu, na mwalimu ameassume pia ni ya mzazi. Then kwa wasichana wamekuwa yani ni kama wanaogopa mimba zaidi ya ukimwi. The youth are not abstaining from sex and using protection. For the churches, they have to collect seminars for the youth for sex talk, to use protection to abstain from sex so that HIV and AIDS should go low. Kali iweke mikakati mzuri kabisa kwamba vijana wasijihusisha na mambo ya mitandao ama na mambo mengine mengi ya kuwa exposed na mambo ya pornography, ili waweze kujua athari za kupata ugonjwa huu wa ukimwi. Wakati wa kitambo hatungeweza kuelezea mambo ya ngono katika kanisani, lakini imefika wakati lazima tuambie vijana ukweli na tuwaelezee ukweli vile kulivyo na mipaka iliyoko kati ya ngono na umri wa kufanya ngono. Hii rate ambao vijana ambao hawataki kutumia kinga inakuwa rate yake iko juu zaidi, sababu napata vijana kama sikizi wanasema afadhali, yani wanasema afadhali ukimwi kuliko kubeba mimba. Kama kuna wasichana wengi wanaogopa mimba zaidi kuliko ukimwi. Sababu vijana wengi kwa sababu hiyo jukumu wako nalo, wengi wanaogopa, wanasema ni wanaogopa majukumu ya kulea watoto kuliko kuwa na huu mgonjwa ambao ni ukimwi, ambao wanaweza kuwa unaadhiri ya future. Vijana wengi wana assume, wanasema itakuwa tu ni sawa, but hiyo assuming ndio inafanya hao vijana wanapata hizi magonjwa maukedi sijui STIs. So kile naweza advise vijana hapa leo mtaani, tumie ile kitu vile una serikali una provide ni free, na kama utakilea free bado hata ni bei rahisi sana, so afadhali utumie ile stuff kuliko ati at the end unakufa hiyo story ya ufala. Acha kuassume tunafaa tunajikubali, hiyo ndio utumi naweza sema sahihi. Vijana wanapokaa tu hivi idle, unakuta kwamba atajiingiza kwa mambo kama hayo unprotective
unprotected sex, utakuta kwamba wanafanya hiyo mambo na magonjwa zinaa yanazidi kukithiri. Na jambo hili ni kwamba ama ushauri umetolewa ama ulitolewa tangu hapo na utazidi kutolewa na utaendelea kutolewa, lakini ni mtu mwenyewe amua kubadilisha mwenendo wake. Mtu akiamua kubadilika ama kubadilisha ule mwenendo wake na aweke kwa mwelekeo ambao unafaa, basi hata tutaweza kuavoid ama tutaweza kupunguza magonjwa haya zinaa.